patrol? Yeah. In a digger? Withdraw cash. From agent. Agent Rayo? From ATM. From ATM. From bank to MPESA. From bank to MPESA. I replay the number 2 once from ATM. ATM. Enter ATM number. I'm going to enable ATM. Where you find it under Attica 86. Withdraw Equity Bank. MPESA. Equity Bank. Eh. Yeah. I replay the number 1. You may reply. Enter MPESA pin. MPESA pin. Yangu. Pini yangu. Niweke pini yangu. Si pesa, nikiweka pini yangu na kutumia pesa. Amount zina tunatoka tumetuma yote yenye kwa simu. Eh, tafuta mwizi wa kuibia wewe. Mwizi wewe. Mwizi wewe. Kwani kamiti? Kamiti prison wazee huko. Wazee kamiti prison wewe. Nakuuliza. Opea wazee kamiti prison wewe. Wala kamiti wewe. Enda kamiti wewe. Nakuuliza.